Kwenu Evalon na Frank Foundation, nashukuru sana kwa ajili ya mradi huu wa mbuzi ambao umetupa. Mimi naitwa Elsante Elfra, ni mwanafunzi wa kilima moja sekondari. Nashukuru kwa ajili ya miradi hii kwa sababu imeweza kunifanya nifikia malengo yangu. Na pia nashukuru kwa sababu imewafikisha wazazi wangu ya malengo yao. Na pia nashukuruni sana nyinyi kwa sababu ya miradi hii ambayo mmefanya mkaweza kutupatia sisi. Mungu awabariki sana.